Watoto hata wanaosoma skuli, skuli zikifungwa, usiwe ni mzigo kwa baba na mama, usiwe mzigo. Uliza mama, wafanya jambo gani la nyumbani? Napika viazi, mimi nitakuwa mtumishi wako sokoni, mimi nitakuwa mtumishi wako sokoni. Kama kuna mtu amlipa, usimlipe tena, iseme mama, wewe ndio mtoto sasa, mimi nitaenda nikuchukulie viazi, mimi nitakwenda nikuchukulie makaa. Huyo ndio ni mtoto, amekwamba mama utakapomfanyia hivyo atainua mikono aseme, ya Rabbi, mtoto wangu ameingia katika kuniondolea dhiki na wewe muondolee dhiki zake. Hapo ndio umefaulu, hatuna njia nyingine ya kufaulu. Kero, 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 wewe kila saa mzigo, fees mzigo, uniform mzigo, trip za skuli mzigo, mobile nataka, ring nataka, yani tayari umeshakuwa pale, nataka wafuta tena, mara nyingine isitoshe kutaka na kufuta, labda wewe ni mwizi na nini. Hakuna amani. Tume kabla ya bidhaa ni huyu, ni amani, ni rehema, ni kupanuka, ni kusaidia. Kwa hiyo tusijione kama watoto ndani ya majumba, la, waweza ukafanya mambo, kachangia. Ulize baba kazi yako.